Fati, ngoja tu, sikia hapa. Ni matapeli. Wanatapeli watu wa Mombasa hii. Ekipoti inataka kuhamishwa iende Mombasa. Kweli kuna tofauti ya watu waliokwenda kusoma darasani na wale walienda madukani kununua makaratasi ya certificate. Naelewana mapole wale basi. Wewe mtu ya Mombasa nataka nikuulize. Eti sisi tutahamisha koti kutoka hapa kwenye darasa. Yaani mahali hili tutahamisha mpaka ifike darasa. Hata kama mtu huna akili. Hiyo itafanyika kwa njia gani? Sasa siku hiyo nilikuwa na mpaka akasimama pale changamo kanipaka ti oh wewe ukusoma umenuma karatasi oh sasa bahari bandari tuhamisha namna gani. Sasa jana nilikuwa Mombasa, ngoja tutakujua mtu mnafiki. Haya, msikize jana Mombasa. Sasa iko wapi video? Sikize hiyo reli ndio itafungua Mombasa hii na tutairudisha ile mpoto wameipeleka mpaka kule Naivasha, tutairudisha irudi hapa Mombasa na ifaidi watu wa Mombasa. Haya, ni mtu huyu.